polisi wanawazuia watu sita katika kituo cha polisi cha Buruburu kwa tuhuma za ulanguzi wa watu. Polisi hao walipata vijana zaidi ya 20 raia wa Uhabeshi katika chumba kimoja mtaani Savanah. Kulingana nao, vijana hao walionekana kuwa wanyonge, wamekuwa katika chumba hicho kwa muda wa zaidi ya wiki moja. Uchunguzi unaendelea ili kubaini walikokuwa wakipelekwa, huku washukiwa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani. Kitu ya maraundi saa sita, watu walipitia wengi, alafu wakakimbia. Nilikuwa hapo karibu na hapo Savanah, nikashika watano, alafu wengine 15 wakakimbia. Baadaye tukaita polisi, akakuja. Kukuja hiyo masaa, wakaingia ndani, wakapata wengine watano. Sasa, I don't know, huyo mtu akona biashara gani. Hiyo ni kitu tunafaa tujue mali au watu wamefika wapi. Sahi wamebewa na gari ya Nissan ya hapa Kayole yenye inabeba watu kwa barabara, lakini gari ya polisi sijui kama imekosa mafuta. Tunafaa tujue mwenyewe amekomboa hiyo nyumba, anafanya biashara gani, alafu sisi wenye inchi tujue ni nini. Security hapa inakuanga so tight. Our watchmans here wanakuanga so, like, they always check when people are entering. So we are wondering how, like, alikuwa amewaeka wapi. Kakutana na vijana karibu 10 ambao walikuwa wanatorokea upande wa Greenfield wakiwa na wasiwasi. Vijana wale nimerudi kufika hapa Savanah, nikakuta vijana wengine wameketi chini hapa, wameketishwa chini, vijana kama 7 hivi. Na wale wamekuja kutolewa hapa ndani wakati wale wamelia, kuna wengine wetu hapa ndani. Hii kitu ilikuwa very well stage managed. Kuna watu wanafungua, wanaenda wanatoa wale wako ndani, lakini wale walikuwa wameketi pale chini walisema wako na wenzao ambao wameaga. Na pia wale walikuwa pale walitoa gun wounds, risasi, hundi ya risasi, mmoja ambaye hakuwa anaweza atakula.